Tawa Sako yazidi kukuwezesha kufurahia mikopo iliyo na viwango vya chini vya riba na kipindi cha ulipaji kinachobadilika kukidhi hitaji lako. Na sasa kupitia Tawa Sako na Willy Loan una nafasi ya kupata hela kufanikisha ndoto yako. Je, wewe ni mfanyikazi katika sekta ya kibinafsi? Mkopo huu unakidhi mahitaji ya wafanyikazi ikiwemo wafanyikazi katika shule za umma na za kibinafsi, shamba la maua, hospitali za kibinafsi, hoteli, makanisa, wafanyikazi katika vyuo vya kibinafsi, kampuni za kibinafsi, viwanda na TVET colleges. Pata hadi miezi 48 kulipa mkopo pole pole. Kuwa memba utambe na Nawili Loan. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari 0792-333-111 au kipenda 0792-333-111 au tutumie barua pepe kupitia customercare@tawasacco.co.ke. Tawasacco, kapu la mahitaji yako yote ya kifedha.